Sijakuja mwenyewe mimi. Umeitwa eh? Sasa kama umeitwa, fata kile ambacho umeitiwa hapa. Ni kusikie ama nifusikie tu waboboko waboboko umbea. Hey, utakiona cha mtema kunu. Fata kilichokuleta hapo usihubiri umbea, usikia? Bwana sikuelewi dada, mimi nimekuja hapa kikazi na ndugu wengine hata sielewi. Hey, unielewe? Ha, ndanielewe. Fika nyumbani tunako. Jeje, ya usu jeje, sima. Uwa mwani kati pizongo mtonga huu. Pumbavu, nyawa, wanita kupinga chichi na kapea, usinisonye. Shens, mbavu, popcorns. Mbele chana leo, mbavu sana, mimi nakome kile nifata kufata. Mta kuya kumzala. He, tuwane zeta chana leo, mbavu. Kwa isema, nakwambia fundi meniudi sana, hii kazi itasha lini? Pole boss, hii kazi namanzia leo. Bossi, bossi, mkwa bossi, mkosi, mmemaliza hii kazi. Pole, ojo pole, kapo, ofikiri pole ya pose. Pole, pose, umeniudi sana, oo, saka kazi utaki. Unataka kazi? Nataka. Usimwe. Afikiri baba akija akija kuona hii kazi ya jeshi ataniambia nini? Usimtimue timue. Hii kazi nitakaishe, kesho iishe kazi. Sawa. Usikie? Sawa. Kesho ndio mimi. Sawa. Twende mbele. Zongo na mawazo. Lakini hao mawazo hayakufai. Mawazo niachie mimi, ambaye jua ni laku, mvua ni yangu. Kiukweli wewe ni mzuri. Unakula vizuri, unavaa vizuri, unalala mahali pazuri. Mimi nipo kwa ajili ya kuwafanyia kazi. Istosha, kwa zako zile nimeshazifua, zinapepea pepea. Shida iko wapi? Yani wewe mtoto eh? Mtoto? Wee! Hey, ishia hapo hapo nakwambia. Nani mtoto mdogo? Ukiniangalia mimi kama mtoto mdogo? Sasa sikiliza nikwambie. Hapa nilipo nina mawazo chungu nzima na sihitaji mtu yoyote mbele yangu. Ushangukuta eh? Sasa sikiliza nikwambie. Naomba uniondokee. Na kama hutaniondokea nitakuondokea. Muangalie. Shida gani wewe? Kwani uko wazimu wewe? Nimesema sihitaji kuona mtu mbele yangu. Una shida gani lakini wewe? Chichi. Kuwa mpole Chichi. Mimi najua siwezi kukusaidia sababu sina uwezo. Lakini kuna vitu vingine vinahitaji fedha wala mali. Naweza kukusaidia kimawazo. Ila msaada wangu wa kuchagua. Mimi najua unachokiwaza. Ni kitu kidogo tu. Yaani kidogo. Na kitu hicho nacho kina uwezo mkubwa wa kuvunja uhusiano kati yako na mpenzi wako. Na ukikubali kunisikiliza, nitakusaidia. Na ukiendelea kunipuuzia, basi mimi nitakuacha. Uwaze wewe, uwaze pako wazuo. Shauri yako mama, shauri yako. He.
Alasha. Alasha, naomba usiende. Naomba unisaidie Alasha. Alasha. Utanipa nini nikusaidie? Nitakupa chochote kile ambacho unataka. Haya mambo uliyajuaje? Sahihi, sina muda wa kukueleza. Muda uliopo na kukuambia kile ninachotaka. Niambie unataka nini? Mimi Rexi ni manani mwiko napo kisha uyama sakati kosh. Sawa. Nitakujibu kesho. Kipata kaenda akimwona analia, akimwona anaumia, akimwona anaumwa roho. Kibebe kibebe kibebe, nasema kibebe mwenyewe. Subiani wa mapenzi aliwashika tukanzi, penzi wakapendana na hadi nyingi. Na hii ngoma hii vile sijashika vizuri, lakini Subiani wa mapenzi aliwashika tukanzi. Yani halijanipa usingizi kabisa. Sina raha. Lakini naona jibu kwa nani. Kabla sijakupatia jibu, naomba nikuulize swali.
Hivi wewe una uhakika gani na kile ambacho unakitafuta unacho? Si kitu kidogo tu, pete tu. Ulijuaje? Nakumbuka ile siku. Wewe vipi? Mbona boga nguo zingine hapa? Hebu rudi uje chukue ile gwanda lako. Wako sio nini tena kwa chini kwambie hii iwe siri baina ya mimi na wewe, umesikia? Umenisikia? Hi baby. Hey my baby. Naenda. Sasa uko tilapo? Hey, thanks. Ndoanza kwenda? Jamani tamani. Utulivu eh? Utulivu ndarumu. Tafadhali. Na safari njema. Asante. Ukifika unipigie simu. Hiyo ndio jambo la kwanza kupigia. Alafu mtoto shule mwalimu wake alinipigia jana. Akanambia kwamba uende kuna meeting leo saa 8, sawa? Kwa hivyo nikikupigia jioni utaniambia kama wamesemaje. Sawa. Uwe salama. Sawa, mwende vizuri. Sawa, safari njema. Uje jamani. Sawa, nitawatembelea jamani, sitapotea. Happy music. Kwani wanauliza kuna nini? Kwenye jito kule kuna nini? Wanauliza kuna nini? Kila mtu anapenda kucheza, kila mtu anapenda kusikiliza. Radio station Malindi. Station Malindi.
na mimi najua. Security. Wow. Na si una raha sana wewe. Unajua kitu wewe. Nasikia raha sana mpenzi wangu. Mwangaza kule, mambo anabadilika. Happy music, siku njema njo baby bounce kichize. Sisi kwa sisi funny, bonge la party pwani. Duza nipe kinanda, nipate kudanda danda. Na furai, na chema mistari na watu wangu. Tuko high, gonga glass, kimwana maisha bora yendele. Kila moja anacheza, kila moja na bounce. Ni GBT na Cox, wafanya rembo wacheze. Jitu kwenye speaker na wafanya penzi wa bounce. Bounce, cheza, bounce. Kila mtu anapenda kusikiza. Sasa Otemi wangu. Yeah. Mambo mazuri. Ile maneno tulokimbilia muda mrefu. Kuhusu redio, yes, ndani ya Malindi, yes, TV ndani ya Malindi. Stationi. Yes. That is a good news. It's a good news. Taswira ya Malindi. Ukiingia tu jiji la Malindi inaonekana kwamba ni jiji la kisanii na la kitalii. Unaona na yote tulikuwa tukiishi zamani na sasa tunafuatilia mambo kiutuzima. Lazima tuwe na radio station, tuwe na TV station, tuhamasishe kilimo na elimu. Hiyo ndio kitu ambacho watu kama sisi ulivyoishi wewe sikubali mtoto wako ajaishi. Kwa hivyo tutapigania tujue kila kitu kinaenda vizuri. Kinaenda vizuri. Alafu bwana mbona kama nasikia kama pengine mmenusia mambo ya mayatima. Ishu ya mayatima tulizungumzia lakini hatukumalizia hiyo Mwambio ndere. Alafu bwana mbuu na jitu. Hapa Malindi na wasani wetu wanapata shida sana. Wajua wasani wetu hapa Malindi wananyanyaswa sana. Hiyo ni wazi. Mekawa kwa maneno jambo. Sasa, toka kitambo. Tutafanya, tutatumia mbinu gani ambayo tutasaidia wasani wetu. Manake mimi sifraiki na ilo jambo. Mimi juzi nilikuwa na kikao na MCSK. MCSK ni Music Copyright Association. No? Yeah. Nikawa na meeting nao kwamba haitawezekana, itakuwa vigumu kwamba tutaendelea tu kwa mtu binafsi. Lazima tu join kama wasanii, tuandike vile tunavyotaka chini. Okay, tuangalie viongozi wetu yule atakaye join na wale washirika, tuje pamoja, tuje tuongee, kila mmoja afungue roho, tuangalie tutasaidiana kivipi. Mbali na kwamba Malindi inatakana radio station, TV station, na pia mambo mengine pia yajadiliwe kuhusu vijana. Kuna kilimo, watu wamekuwa wavivu, watakata kulima, kuna mambo mambo mengi. Wameingilia madawa kulevya. Mani kwa kuwakatizia, tena upatie vinywaji. Asante. Karibuni sana. Tena nilikuwa nasikia kiu. Umefanya vizuri sana. Kuwa na bibi na nyumba bwana ni vizuri, heri. Nasikia poa, straight from the underground, Malindi representing Tabaka GBT collaboration. Mbuyu na Blanco wakilisha na kicha. Jua la kuchomoza, nasikia poa. Mwezi ukiwaka, nasikia poa. Mvua ikinyesha, nasikia poa. Maisha mazuri, nasikia poa. Muziki mpanja, matumbe anacheka huyo. Kumekucha upya, salama nililala baada ya kuchoka sana katika shughuli za jana. Kamshukuru Mwenye